wameshughulika sana na kuombea muungano. Mimi naomba nishughulike na adui wa muungano. Kwenye kila jambo kuna adui wake. Mimi nishughulike na adui wa muungano. Sawa sawa eh? Kitabu cha Biblia takatifu kutoka kwenye Zaburi 133 mstari wa kwanza. Inasema, tazama jinsi ilivyo vema na ya kupendeza ndugu wakae kwa pamoja, tena kwa umoja. Timotheo wa kwanza sura ya pili na mstari wa kwanza. Basi kabla ya mambo yote, nataka dua na sala na maombi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, ili tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na utulivu. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ulimgusa Shehe Abeid Karume na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere waziunganishe nchi zetu hizi mbili, Tanganyika na Zanzibar, likazaliwa taifa jipya katika uso wa nchi lililoitwa na linaitwa na litaitwa Tanzania. Taifa hili limekuwa mahiri. Taifa hili ni lenye mlima mrefu uitwao Kilimanjaro, linaitwa paa la Afrika. Taifa hili lina ziwa lenye kina kirefu kuliko maziwa yote Afrika, Tanganyika. Taifa hili linaitwa sakafu ya Afrika. Taifa hili liko juu sana, taifa hili liko chini sana, na misingi yake iko imara sana. Na ileta Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika mikono yako. Ninajua wako watu wasiopenda muungano huu uendelee. Kwa maana katika kila jambo jema adui husimama ili aliangamize. Umenipa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Kwenye kitabu cha Luka sura ya 10 na mstari wa 19. Umenipa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Wala hakuna kitakachozuru kwa namna yoyote. Nasimama kinyume na adui wa muungano wetu kwa jina la Yesu. Ewe adui binadamu, adui pepo, adui kiongozi, adui uliye mbali, adui uliye karibu, na kurudisha chini kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaagiza kuanzia sasa, imeandikwa, lile shimo ulioichimbia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania utatumbukia wewe. Na ule mtego ulioutega kwa ajili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania utatumbukia wewe. Na lile jiwe unaloviringisha ili liviringishie liangukie Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, likurudie wewe, likuangukie, likusage tiki tiki kwa jina la Yesu. Imeandikwa, kila silaha itakayofanyika juu ya taifa hili haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu ya hukumu nitahukumu mkosa. Baba, naomba kwa ajili ya adui wote wanaosimama. Imeandikwa, mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Na wapinga adui wa Mama Samia Suluhu Hassan, na wapinga adui wa rais wa Zanzibar Hussein Mwinyi, na wapinga adui wa Tanzania kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaagiza kila kazi ya ibilisi iliyovaa sura ya binadamu, shetani aliyevaa uniform ya binadamu, na kuagiza lulu likotoka. Tanzania itastawi na watu wake na resources zake, na nchi yetu itastawi na kung'aa mpaka pande za mwisho za nchi. Ninaomba kuanzia sasa, namuombea jaji mkuu wa taifa letu, namuombea spika wa bunge Dr. Tulia Ackson, namuombea waheshimiwa wa bunge, namuombea mawaziri, namuombea waziri mkuu, namuombea makamu wa rais Isidori Mpango, na waombea wa Tanzania moja mmoja mahali walipo. Kila mtu ambaye adui aliyekuandalia mauti, aliyekuandalia ajali, aliyekuandalia fitna, na igeuza fitna imrudie yeye na watoto wake kwa jina la Yesu. Natangaza kuanzia leo, kila viringishaye jiwe likudondokee, limdondokee yeye, na kila aliyepanga fitina imrudie yeye. Aliyepanga ulemavu mpate yeye, aliyepanda ajali mpate yeye, lakini wewe utang'aa kama nyota ya asubuhi, na wasimamizi wako wawe amani, na mipaka yako iwe ustawi. Haya ndio anayosema Bwana wa majeshi. Ninaagiza kwa damu ya mwanakondoo, kila aliyepanga fitna ufe kabla ya wakati, afe yeye. Kila aliyepanga ajali impate yeye.
kila aliyepanga uzike watoto azike wa kwake. Uishi uone watoto wa watoto wako. Hata siku moja usizike watoto, bali wewe uzikwe na watoto wako ukiwa umeshiba siku. Ninaamuru Watanzania wote mwe na furaha na amani. Baba, namuombea rais wangu Mama Samia Suluhu Hassan. Mpe afya, mpe uzima, mpe nguvu, na taifa yetu listawi. Naam, listawi katika jina la Yesu. Mkuki wa mauti, mkuki wa kifo kwa taifa letu, na urudisha ulikotoka, na ukae kule kule kuanzia leo kwa jina la Yesu, na watu wote waseme amen. Hey. Asante, tumpe tena makofi mengi. Askofu Gwajima, tumpe makofi mengi sana sana. Mheshimiwa mgeni rasmi.